kijana anaishi nyumba ni kama ni yake hapa miezi 3 hataki kulipa rent. Asubuhi nini makelele asubuhi saa hizi? Asubuhi nini? Unaambia nani ati asubuhi hapa? Asubuhi hapa ni kwa? Kujalipa rent ya January, February, hata last year November huko. Unataka kukaa hapa kama kwa? Wachana unataka kwa nyumba kile zungu unataka tafadhali mkisipi. Tulia tafadhali. Unataka kuhamisha, unataka kuhamisha hapo uende uende mwenu wewe ujenge nyumba yako huko. Beba vitu zako. Nipatie 2 weeks pekee nda kulipa. 2 weeks hapa ni kwako unakaa uniambie 2 weeks. 2 weeks pekee yake. 2 weeks. Ingia ndani ubebe hizo kisiri njoro kwa nyumba yako nipa pesa yako yote. Wewe relax. Punguza hasira. Ni nini? Leta pesa haraka mama mama. Relax. Punguza hasira. Relax vitu gani? Leta pesa haraka mama uende. Kisii tulia. Bro, sema kwa sababu ni kwa kwa nyumba. Nimeona kuna njoo. Eh. Sasa, ah, hiyo ni. Eh. Eh, kaka, tu ni kwa afa tu hizo. Usizidi sawa.